Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi kwa mwaka 2026. Mwaka huu tunajifunza kutoka katika kitabu cha Baba Yetu Anajali, mwandishi wake akiwa ni Ellen G. White. Huu ni mwezi wa pili, mada ndogo ikisema maisha yangu leo. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi uliyotupatia tuje tujifunze neno lako. Ninaombea ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu, popote pale walipo, ulinzi wako uwe pamoja nao, na kila mmoja ambaye ametenga muda wake ili kujifunza ukuu wako asubuhi ya leo, ukambariki maradufu sawasawa na mapenzi yako. Baraka zako ziambatane nasi, kazi zetu ukazibariki. Tufundishe kufuata nyayo zako, tufundishe kutembea katika barabara ulioruhusu tutembee kwayo. Ndilo ombi letu, tukitumaini kwamba utakuwa pamoja nasi, utatuongoza, utatulinda, nasi utatubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mada ya leo ina kichwa kinachosema washirika kupitia ahadi za Mungu. Mada ya leo imejengeka katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, sura ya 1 aya ya 4. Neno la Mungu linasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kila ahadi iliyopo katika kitabu cha Mungu hudumisha kwetu ujasiri kwamba tunaweza kuwa washirika wa asili ya Mungu. Hili linawezekana kumtegemea Mungu, kuliamini neno lake, kufanya kazi zake, na hili tunaweza kulifanya pale tunaposhikilia uungu wa Yesu. Uwezekano huu ni wa maana zaidi kwetu, zaidi ya utajiri wote wa duniani. Hakuna kitu chochote duniani kinachoweza kulinganishwa nao. Tunaposhikilia nguvu ile iliyowekwa karibu nasi, tunapokea tumaini lililo imara zaidi, kiasi kwamba tunaweza kutumainia kabisa ahadi za Mungu. Na tuking'ang'ania uweza ulio katika Kristo Yesu, tunakuwa wana na binti za Mungu. Yeye amwaminie Yesu kweli kweli anafanywa kuwa mshirika wa asili ya Mungu, na anakuwa na nguvu ambayo anaweza kuitumia katika majaribu yote. Hataangukia majaribuni wala kuachwa ili ashindwe. Wakati wa majaribio atadai ahadi, na kwa hizi ataepuka upotovu ulioko duniani kwa njia ya tamaa. Ili kutufanya kuwa washiriki wa asili ya Mungu, mbingu ilitoa hazina yake ya gharama kubwa zaidi. Mwana wa Mungu aliweka kando vazi lake la kifalme na taji ya kifalme, na akaja duniani kwetu kama mtoto mdogo. Alijitolea kuishi maisha matakatifu tangu utotoni hadi utu uzima. Alijishughulisha na kusimama katika ulimwengu ulioanguka kama mwakilishi wa Baba, naye angekufa kwa ajili ya jamii iliyopotea. Kazi ya ajabu kiasi gani hii! Sijui jinsi ya kuwasilisha hoja hizi, ni za ajabu sana, ajabu mno. Kwa maisha yake ya kujitoa mhanga na kifo cha aibu, amefanya iwezekane kwetu kuushikilia uungu wake na kuepuka uharibifu uliomo duniani kwa njia ya tamaa. Ikiwa wewe ni mshirika wa asili ya Mungu, siku baada ya siku utakuwa unapata kafara kwa ajili ya maisha hayo ambayo yanapimwa kulingana na maisha ya Mungu.
Siku baada ya siku utasafisha tumaini lako kwa Yesu na kufuata mfano wake na kukua katika mfano wake hata utakaposimama mbele zake ukiwa mkamilifu. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Februari 20 mwaka huu wa 2026, mada ikisema washirika kupitia ahadi za Mungu. Na kwa nukta hiyo leo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapo tupo akali wangu, ajapo niongoza njia mbaya, niwapo na Yesu na shukuria. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Naweza pumzika hata kiyama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza